Hivi majuzi, magavana wa kaunti za Kiambu, Kisumu, Kakamega, Kilifi, Nyeri na Tharaka Nithi walitishia kuwakata mishahara na hata kuwapiga kalamu madaktari wanaogoma. They can dismiss all the doctors, they can dismiss all the clinical officers, they can dismiss all the nurses. That grandstanding will not take us back to work. The government has given them an offer. It is up to them to come to the table and we discuss their counter offer. Madaktari wanashutumu magavana kwa kupuuza mamlaka yao ya kikatiba ya kuzipa huduma za afya kipaumbele katika county. It is not right that you demand for allocation of funds to the counties to build hospitals, but you have no regard to the healthcare workers of our services in those facilities. Should we stand idly by to live within our means as expensive curtains worth millions of money, 700 million, adorn the halls of power? Na leo mazungumzo kati yao na magavana yamegonga mwamba. Polisi waliwazuia madaktari kukutana na baraza la magavana katika afisi zao jijini Nairobi. Yalitokea haya saa chache baada ya baraza la magavana kukutana kuhusu sekta ya afya kuwa taabani. The governors have turned to addressing healthcare workers in the media. They are saying we do dialogue, we cannot do dialogue in the media. Please go back to work and we can continue dealing with one issue as another. Madaktari wanasisitiza kuwa utekelezaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja wa mwaka 2017 ni muhimu kabla ya wao kurejea kazini. The issue of wage bill is a cliche. It's an old story. It's an old song. We are tired of it. Wameahidi na hawajalipa, na hivyo wasipolipa basi tutakuwa kwenye street. This situation is going to be in control if not tomorrow in the next few days. Ben Kirira, K24, Nairobi.